watu wote mliokuja hapa ukumbini, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu sana sana kwa siku ya leo. Ninapokuwa naongea hivi natamani hata kutoa mchozi wa furaha. Lakini namrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza Tabitha, ulipotoka hapa Dar es Salaam ukielekea US Marekani, nilikuhusia kwamba mwanangu unakwenda katika nchi ya ugeni. Na nchi ya ugeni ni nchi iliyoendelea kuliko hata ulipokuwa kwenye nchi yako. Naomba kitu cha kwanza ukamheshimu Mungu. Usije ukaiga mitindo ya huko. Ukae kama nilivyokulea ukiwa hapa mikononi mwangu na mikononi mwa baba yako. Na hicho kitu umekifanya. Leo siku ya leo unafikia hatua ya kuwa na nyumba yako. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kabla ya yote, ninapenda niwashukuru wote ndugu zangu ambao mko kule Marekani. Kitendo ambacho mmekifanya kwa ajili ya mtoto wangu Tabitha, siwezi kueleza, ila Mungu anajua. Nikimtaja Rebecca kwa namna alivyojitoa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Lakini pia nikimtaja na mtoto wa mkwelima wa Sira pamoja na ndugu wengine wamekuwa bega kwa bega na Tabitha. Wakati mwingine Tabitha alikuwa nakata tamaa, lakini waliendelea kumtia joto. Mungu awabariki sana. Si hao tu, kuna ndugu wengine ambao siwezi kuwataja majina, lakini wapo ambao wamemshika mkono Tabitha wangu na kufikia siku ya leo ambayo ni tukio la ajabu katika historia ya kuumbwa kwa dunia. Nikushukuru sana sana kwa kitendo ambacho umekifikia. Umetuheshimu, siwezi kusema mengi, lakini baba yako ameshaongea mengi, dada yako ameongea mengi na kaka yako ameongea mengi. Mimi nikiongea tena ni kama narudia. Lakini niseme tu kwamba nakushukuru sana kwa heshima ambayo umetupatia. Lakini pamoja na hayo, namshukuru pia mkwelima wangu ambaye nimempata. Mungu alinijalia kupata watoto mabinti watatu na nikapata na kijana mmoja wa kiume mmoja. Lakini leo nina fahari ya kwamba nimezidi kuongeza vijana katika nyumba ya mzee Daudi. Jina la Bwana nalitukuzwe sana. Kwa hiyo Chazi, tunakukaribisha sana katika nyumba ya mzee Daudi. Unapokuja Tanzania ujisikie kama unakuja nyumbani. Maana wewe ni mtoto katika familia ya mzee Daudi. Tumeongeza mtoto mwingine wa kiume. Ubarikiwe sana kwa namna ambavyo umeona ni vyema kumchagua Tabitha awe mwenzi wako wa maisha. Mambo machache ambayo napenda niwaachie ambayo yatakuwa ni msingi wenu wa kuanza maisha. Nitapenda niingie katika Biblia. Kuna mafungu kadhaa ambayo nimeyaona yatawasaidia katika maisha yenu. Nikianzia kwa Chazi, napenda nikuachie fungu ambalo linapatikana katika Malaki sura ya pili mstari wa 14 mpaka 16. Lakini pia nakupatia katika kitabu kingine wa Efeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 33. Na pia Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Hayo ni mafungu ambayo utakuwa unayasoma Chazi, yatakutia hamasa ya kuweza kuishi vyema na mke wako ukimpenda na kumtunza kama ambavyo umetoa ahadi mbele ya mahakama. Lakini pia mwanangu Tabitha, napenda nikupe mafungu machache ambayo pia atakusaidia katika maisha yako. Napenda nikuachie kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 24. Lakini pia waraka wa Petro Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza na wa pili. Lakini pia nitakupatia kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 29. Utaona ni namna gani ambavyo mwanamke anastahili kuishi katika nyumba yake, ni namna gani mwanamke ataweza kuishi katika familia, kwa sababu wewe utaingia katika familia ya Chazi, utakuta ana ndugu zake, utakuta ana marafiki zake.
wewe utakuwa ni mkarimu kwa wageni watakaoingia ndani ya nyumba yako na kutoka. Uwe na upendo nao, usiwe na ubaguzi. Kama ambavyo umetupenda sisi, wazazi wako na ndugu zako, vivyo hivyo ukawapende ndugu wachazi na marafiki zake wanaoingia na kutoka. Huo ndio usia ambao nakupatia. Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu akubariki sana chazi. Tunawaombea sana, neema ya Bwana ikawafunike, msionekane ninyi, lakini ndani ya nyumba yenu Kristo akatawale maisha yenu yote. Ndio usia wangu ambao nawapatia watoto wangu wapendwa. Mungu awabariki sana.